Karibu tena kwenye Tricord 254, kipindi ambacho yani kinakuletea yani stories za wasanii zinapotua yani mitandaoni. Kama unataka kuona video, finya hiyo alama subscribe. Leo tutakuwa tunabonga na Hedhik. Na kama unataka kuona video, finya hiyo alama ya subscribe. Katika hiki kipindi chetu cha Jani series, tuliweza yani kubonga na Hedhik yani entertainment yani. Wakaweza kutuambia yani venye walianzanga yani hiyo genge yao na venye yani waliwezanga kukutana. Waliweza kutuambia kila mtu yani alikuwa independent yani artist. Ndio wakaweza yani kupata na studio kabla ya kukaa kwa muda mrefu yani bila kupata yani breakthrough. Ndio wakaweza yani kuungana na wakatengeneza genge ya Hedhik. Kulingana na wao wataweza yani kutueleza kuwa yani jina Hedhik yani ilitoka wapi yani. Katika venye tuliweza kubonga na wao, waliweza kutueleza yani jina Hedhik iliweza yani kutokana yani na yani hiyo siku yani waliweza kupatana yani na yani na furugu yani nyingi sana. Ndio wakaweza yani kujita hiyo jina ya Hedhik. Afinye hiyo alama subscribe na usisahau yani comment na kulike. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea yani. Hiki ni kipindi ambacho kinakuletea yani stories za wasanii yani. Yani Kenya mzima yani and out of the world yani. Tanzania tunakuleteanga pia na tunakujulisha yani ngoma zinapo yani toka yani mitandaoni na kuachiliwa na wasanii yani wenye wakubwa wakubwa yani wa East Africa na yani Kenya. Hapa ni Churchill Show ambapo ni nyumbani kwa wasanii wote yani na mafansu wengi kuuganishwa. Hii ni kipindi yani extra cha Churchill Show yani. Finya hiyo alama subscribe na usiforget yani comment. Hapa ni Churchill Show and we love you too much. Lover.